Hassan Mwakinyo, champion boy. Ni muda wa kuongea na Watanzania wapenzi wa ngumi kuelekea pambano lako siku ya kesho dhidi ya Julius Ndondo, pambano ambalo na raundi 12. Nini umewaandalia Watanzania, nini wategemee kutoka kwako? Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wa siku ya leo, na ni siku ambayo katika maisha yangu ya boxing nilikuwa nikisubiri sana. Nashukuru sana familia yangu kwa kuwa na mimi pamoja wakati wote. Nashukuru sana management yangu kwa kujua wakati wote nini nataka. Lakini pia nashukuru sana familia ya mashabiki wangu ambao ndani yao kuna mimi, wanaoniongelea vizuri, wanaoniombea mazuri, wanaonitakia mema, wanaoniotea mema. Ninawafahamu na nisiwafahamu. Mwenyezi Mungu awalipe kwa mapenzi yao na kwa huruma yao kwangu. Ni watoe shaka wa Tanzania, mimi nimejiandaa vizuri sana kwenye hili pambano na sina mengi ya kusema. Niwashukuru na nyinyi wana habari, lakini nafikiri kesho watu wataelewa nikisema mimi ni professional nina maana gani au nini maana professional. Hiyo itosha kusema hivyo. Of course boxer yoyote lazima anakuwa na pressure katika kuelekea kwenye fight, sio mimi tu, hata Manny Pacquiao inatokea, lakini ni kwa nyakati maalumu kwa sababu tumeonana na kesho tutapigana. Kwa hivyo nafikiri baada ya kwanza round ya kwanza maisha yatakuwa kawaida tu, lakini sijui Mungu amenipangia nini, lakini mimi kama mchezaji nasema knockout itapatikana inshallah. Hali yako ikoje kimchezo? Maana unaweza kuwa sawa, lakini kesho tunasikia baada ya pambano mara chukua sababu ya media ama ndio gani. Hali yako wewe kama ndio umejiandaaje na ikoje mpaka sasa? Ukitokea nimepoteza, watu wataona nimepoteza, lakini sijawahi kuvunjika mkono kwa kupiga mtu ulingoni, sijawahi kushtuka kiganja kwa kupiga mtu ulingoni, sijawahi kuumia mazoezini. Kwa hivyo kikitokea, kitakachotokea kitakuwa kimetokea kwa kadari zake Mwenyezi Mungu, lakini sina sababu ya kusema. Nimejiandaa vizuri, naamini na nakutana na mtu mzuri, na yeye anajua kama anakutana na mtu mzuri. Sani, tofauti ya maandalizi ya pambano na pambano mengine ni nini? Tofauti nadhani ni kwa sababu tu huyu boxer anacheza naye rekodi yake kubwa na amecheza na mabingwa wakubwa. Kwa hivyo namshukuru na yeye kukubali kucheza na mimi, kwa sababu ni nadra sana kupata mabondia wenye rekodi ya aina yake. Kwa hivyo mimi nashukuru kupata nafasi ya kupigana na mtu kama yeye, kwa sababu sio nafasi rahisi kupatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru na nitaifanyia kazi kesho, na watu wataona utofauti wa mchezo huu na michezo mingine. Hili pambano liko chini ya management yako. Tegemee Hassan akiendelea kuandaa mapambano hivi mengi zaidi. Naweza kufanya kazi na mtu yeyote. Super D akiwa na promotion yake naweza kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye katika historia ya boxing naye nimepita kwenye mikono yake. Lakini lengo la promotion hii ni kusaidia boxers chipkizi na kuhakikisha hawapiti katika mitihani ambayo tumepitia sisi mpaka kufika hapa. Na tutakapofanikiwa zaidi, lengo ni kusaidia boxing yote ya Afrika, ndio maana. Kwa hivyo hata nisipopigana bado promotion itafanya kazi kusaidia boxers wengine. Boxing ni kama mapenzi tu, urefu hauna uzuii chochote, mimi naona tu. Kwa hivyo kesho tutaona, sioni kama urefu wake ni tatizo kwangu. Jamani, mimi napenda utani, msininukuu vibaya. Urefu wake sioni kama ni changamoto kwangu. Mimi naamini nimejiandaa vizuri na kesho kitatokea cha kutokea. Kwa nini hivyo KO? Ni kwa sababu naamini sana katika knockout. Na natreni sana mara nyingi kutegemea hivyo. Labda la mwisho tunarajie baada ya kushinda kama hili kuona kutoka nje ya Tanzania unapigana. Ndio future yangu. Sijui Mwenyezi Mungu kama ataniafikisha huko au vipi. Kwa sababu binadamu unakuwa na mipango, lakini Mungu anakuwa na mipango zaidi.